أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے کی فتوحات کا ذکر حضرت امیر المومنین مونیزی مونگو عام سیدی سانا آناسیما نیلکوہ نازغمزیہ اشینڈی زیٹو کازو کٹی کا زامہ زہد عمر رضی اللہ تعالی عنہ مواندیشی موجہ علی انڈی کا سیرا نہی سٹوریا یہد عمر رضی اللہ عنہ آئی ٹو آئے علامہ شبلی نمانی akieleza kuhusu ushindi wa Hazrat Umar na sababu na vyanzo vyake anaandika ya kwamba maswali yataibuka mara moja moyoni mwa mwanahistoria ya kwamba wachache waishio majangwani kivipi walipindua utawala wa Fars na Roma. Je, tukio hili lilikuwa ni la kipekee katika historia ya dunia? Kulikuwa na sababu gani? Je, matukio hayo yanaweza kufananishwa na ushindi na mafanikio ya Sikandar na Chengiz Khan? Yote yatukayo humo, khalifa wa zama alikuwa na sehemu kiasi gani? Sisi wakati huu tuataka kuyajibu maswali hayo, lakini kwanza ni muhimu kueleza kwa kifupi ya kwamba wasaa wa ushindi wa kifaruki na mipaka yake ikoje. Kwa jumla, eneo la nchi zote zilizotekwa na Hazrat Umar lilikuwa ni 22,051.30 maili za mraba, yani kutoka Maka tukufu kuelekea kaskazini maili 1,036, kuelekea mashariki maili 1,087, na upande wa kusini ilikuwa ni maili 483. Ushindi hizi ni ushindi hasa za Hazrat Umar na muda wake wote ni miaka 10 na zaidi kidogo. Hayo ni maelezo nitakayo yazungumzia sasa, kwani kwa ajili ya kufahamu ushindi hizi ni muhimu kujua jambo hilo. Kwa vyovyote vile, mimi naeleza ya kwamba kuhusu ushindi hizi wana historia wa Ulaya wana rai na maoni gani? Jibu la swali la kwanza ambalo wana historia wa Ulaya wamelitoa ni ya kwamba wakati ule tawala za Fars na Roma zote mbili zilikuwa zimeshakosa nguvu, yani zilikuwa zimeshafika kwenye kilele chake, na ni kanuni ya kudra ya kwamba ilikuwa zianguke. Kisha wanasema ya kwamba katika Fars baada ya Khusru Parwez, nizamu ya utawala ilikuwa imevurugika kabisa, kwani mtu mwenye uwezo wa kusimamia serikali alikuwa hakuwepo. Viongozi na wakuu wa serikali walikuwa wameanza kutengenezana njama, na kwa sababu ya njama hizi mabadiliko yalikuwa yanatokea katika wafalme. Hivyo katika muda wa miaka 3-4 tu utawala ulichukuliwa na wafalme 6-7 na ukaanguka.
Na sababu moja ni kwamba wanahistoria wa Ulaya wanasema ya kuwa muda mchache kabla ya Nowshirwan, zehebu la Muzdakia lilikuwa limepata nguvu sana, ambalo lilikuwa na fikra za ilhad na uungu. Itikadi za zehebu hili zilikuwa ni hizi ya kwamba ubahili na hitilafu zingine ziondolewe mioyoni mwa watu, na mwanamke na vitu vingine vitaachwe miliki ya wote, yani hakukuwa na heshima yoyote ya mwanamke. Ili dini itakasike na iwe safi, hiyo ilikuwa nadharia yao, na kwa wengine huo ulikuwa mpango wa kijamii ambao kusudio lake lilikuwa ni kusafisha dini ya Kizartasht. Japokuwa Nowshirwan alikuwa ameikandamiza dini hiyo kwa upanga, lakini hakuweza kuifuta kabisa. Islam ilipofika Fars, watu wa zehebu hilo wakawaona Waislamu kama watetezi wao, kwa sababu Waislamu walikuwa hawaipingi dini na itikadi yao yoyote. Hiyo ni nadharia ya wanahistoria wa Ulaya. Kisha yeye anaandika ya kwamba zehebu la Nasturi la Wakristo, ambalo lilikuwa halipati uhifadhi katika serikali nyingine, likija chini ya kivuli cha Islam likasalimika na zulma za wapinzani. Hivyo Waislamu wakapata bure huruma na msaada wa madhehebu mawili makubwa. Utawala wa Roma wenyewe ulikuwa umezofika, na katika zama zile hitilafu baina ya Ukristo na serikali ya Roma zilikuwa zimefikia kileleni, na kwa kuwa wakati ule dini ilikuwa na uwezo wa kuingilia kati katika nizamu ya utawala, hivyo athari ya hitilafu hizi haikuishia hadi mawazo ya kidini pekee, bali kwa sababu yake utawala wenyewe ulikuwa umezofika. Alama akikataza mtazamo huo wa wanahistoria wa Ulaya, anasema ya kwamba jibu hili ijapokuwa linazungumzia mambo fulani, lakini yote yaliyoelezwa kwa asilimia kubwa yametiwa chumwi, ambayo ni tabia mahsus ya Ulaya. Bila shaka wakati ule tawala za Fars na Roma zilikuwa zimekosa nguvu, lakini matokeo yake yangekuwa hivi kwamba tawala zile zisingeweza kupambana na utawala wenye nguvu sana, na sio kwamba zikipambana na kaumu ya Waarabu wasio na chochote zingekatika vipande vipande. Roma na Fars zilikuwa mahiri katika fani za vita. Vitabu juu ya kanuni za vita vilivyoandikwa katika Yunani, ambavyo mpaka leo vipo, vikaendelea kufuatwa na Warumi kwa muda fulani, na sambamba na hilo walikuwa na silaha za kutosha za aina aina, na idadi ya majeshi ilikuwa haikupungua. Na zaidi ya hayo, hawakuwa na kazi ya kuenda kuiteka inchi nyingine, bali wakiwa katika inchi na ngome na mahandaki yao, walikuwa na kazi ya kuilinda inchi yao. Muda mfupi kabla ya shambulizi la Waislam katika zama za Khusro Parwez, ambayo ilikuwa muda wa maendeleo makubwa ya Iran, mfalme wa Roma aliishambulia Iran, na akipata ushindi hatua kwa hatua akafika hadi Asfahan. Majimbo ya Siria ambayo Wairani walikuwa wamenyang'anya, yeye akaiteka tena na akasimamisha nizamu kwa upya. Habari hii inaaminika ya kwamba utawala wa Iran ulikuwa na nguvu kubwa sana hadi zama za Khusro Parwez. Kutoka kifo cha Khusro Parwez hadi kufikia shambulizi la Kiislam kuna muda wa miaka mitatu minne tu. Katika muda huo mfupi, kaumu hiyo na utawala huo wa zamani ungewezaje kuzofika, isipokuwa kwa sababu ya mabadiliko ya wafalme nizamu ilikuwa imezofika. Lakini kwa kuwa katika viungo vya serikali, yani hazina, jeshi na watendaji walikuwa hawakupungua, hivyo Yazdgard alipochukua madaraka na watendaji wake wakajiboresha, hapo wakapata heshima na nguvu kwa mara nyingine tena.
Zehebu la Muzdakia ijapokuwa lilikuwepo katika Iran, lakini katika historia hatupati habari yoyote inayosema kwamba wao waliwasaidia Waislam. Pia hatupati habari kuhusu msaada wa zehebu la Nasturi. Nasturi ni zehebu la Wakristo ambalo lilikuwa na itikadi hii ya kwamba katika dhati ya Isa kulikuwa na uungu na utu katika sura tofauti. Hata athari inayotokana na hitilafu za Ukristo, waandishi wa Ulaya hawakuizungumzia kuhusu tukio lolote. Sasa angalieni hali ya Warabuni. Majeshi yote yaliyokuwa yamejishughulisha katika vita za Misri na Iran na Roma, idadi yao kwa jumla haikufikia hadi 100,000. Hali ya ujuzi wa fani za vita ilikuwa hivi ya kwamba Yarmouk ilikuwa vita ya kwanza ambamo walipanga safu sawa na utaratibu wa tabia. Tabia wakati wa vita ilikuwa ni utaratibu fulani ambamo kamanda au mfalme anayeongoza kikosi anasimama katikati ya jeshi. Utaratibu huo unaitwa tabia. Mavazi ya chuma, ngao, joshen ambayo ni aina fulani ya ngao, baktar, sahani nne za chuma zinazofungwa juu ya kifua na mgongo na juu ya mapaja mawili, glavu za chuma, jehlam, sehemu za chuma zilizowekwa juu ya kofia ya chuma, na soksi ambayo zilikuwa sehemu za lazima za mavazi ya kila mwanajeshi wa Irani. Ilhali Waarabu walikuwa na ngao pekee ambayo mara nyingi ilikuwa ni ya ngozi. Wao walikuwa na vifaa vya chuma vya kujikinga, na ikiwa Waarabu walikuwa na chochote basi ilikuwa ni ya ngozi. Rakab badala ya chuma ilikuwa ni ya ubao. Katika silaha za vita kuhusu gurz na kamand, Waarabu walikuwa hawajui chochote. Gurz ni silaha moja ambayo kutoka juu inakuwa mduara nene, na chini yake kunakuwa na kishikio chake, na inapigwa juu ya kichwa cha adui. Kamand, mtego au wavu au kamba. Mishale ilikuwepo kwa Waarabu, lakini ilikuwa na size ndogo kiasi kwamba katika vita vya Kadsia Wairani walipoiona mishale wakaichukulia kama ni nondo. Alama Sahib akieleza sababu zake za msingi anaandika ya kwamba, sawa na rai yetu, jibu lake hasa ni hili ya kwamba wakati ule kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jazba, azma, uimara na ushujaa na ushaziri, ushujaa na ujasiri uliokuwa umepatikana kwa Waislamu, sifa ambazo Hazrat Umar alikuwa amezipa nguvu zaidi, tawala za Roma na Fars hata katika zama zao zenye maendeleo hazikuwa na uwezo wa kupambana nazo. Isipokuwa kuna vitu vingine pia vilikuwa vimechangia, si katika kujipatia serikali bali vikasaidia katika kusimamia mambo ya serikali. Na katika vitu hivi kitu cha juu kabisa kilikuwa ni ukweli na uaminifu wa Waislamu. Nchi iliyokuwa inatekwa, watu wa huko walikuwa wakivutika na ukweli na uaminifu wa Waislamu, kiasi kwamba licha ya kuwa na hitilafu katika dini walikuwa hawataki anguko la utawala wao. Kabla ya vita vya Yarmouk, Waislamu walipotoka kutoka wilaya za Syria kwa ajili ya vita, raia wote wa Kristo wakasema ya kwamba Mungu awaleteni tena katika nchi hii, na Mayahudi wakishika Taurati mkononi wakasema kwamba maadamu tuko hai Kaisari hawezi kuja hapa. Serikali ya Warumi iliyokuwa katika Syria na Misri ilikuwa inatumia nguvu, hivyo mapambano yaliyofanywa na Warumi yakafanywa na serikali na jeshi, ila hali wananchi hawakuwa pamoja nao. Waislamu walipovunja nguvu ya serikali yao mbele hakukuwa na kizuizi chochote. Lakini hali ya Iran ilikuwa ni tofauti. Huko chini ya serikali kulikuwa na machifu wakubwa wakubwa waliokuwa wamiliki wa wilaya na majimbo makubwa, ambao si kwa ajili ya serikali bali walikuwa wanapigana vita kwa ajili yao. Ndio sababu ya kwamba hata baada ya kushinda makao makuu yake, Waislamu wakakabiliana na vikwazo mbalimbali katika Fars.
Lakini hata huku pia wananchi wa kawaida hawakuja kupigana na Waislamu bali wakatoa msaada katika kusimamia serikali. Kulikuwa na sababu nyingine kubwa kwamba Syria na Iraq zilikuwa nchi zilizoshambuliwa na Waislamu, na katika sehemu zote mbili Waarabu walikuwa wingi. Katika Syria kulikuwa na familia ya Ghassani kama mkuu wa Dimashq ambayo ilikuwa chini ya Kaisar, na katika Iraq familia ya Lakhni ilikuwa inatawala nchi. Ijapokuwa walikuwa wanampatia Kisra chochote kama jizia, Waarabu hawa kwa kuwa walikuwa wameshakuwa Wakristo mwanzoni wakapambana na Waislam, lakini jazba ya umoja wa taifa haiwezi kupotea bure. Machifu wakubwa wakubwa wa Iraq katika muda mfupi tu wakasilimu, na pamoja na kusilimu wakawa wasaidizi wa Waislam. Katika Syria pia Waarabu wakakubali Islam na wakapata uhuru kutoka serikali ya Warumi. Hapa kuyataja majina ya Sikandar na Chengiz na kadhalik ni jambo ambalo halina nafasi. Hakuna shaka ya kwamba wao wakapata ushindi mkubwa mkubwa, lakini kivipi? Kwa kutumia ujeuri, zulma na mauaji ya watu. Hali ya Chengiz wote wanaijua. Tukichambua ushindi wa Sikandar, hali yake ndiyo hii ya kwamba yeye alipo uteka mji wa Sur katika Syria, kwa kuwa watu wa huko walikuwa wameendelea kupigana naye kwa muda mrefu, hivyo yeye akatoa amri ya kuwaua wote, na vichwa vya raia 1000 vika ninginizwa juu ya ukuta wa mji. Na pamoja na hayo watu 30,000 yeye akawafanya kuwa watumwa na kisha akawauza. Watu waliokuwa wakazi wa zamani wa mji na walikuwa wapenda uhuru, yeye hakumwacha yeyote kuwa hai. Pia katika Fars, Istakhar ambayo ilikuwa mji katika miji mikongwe ya Fars, yeye alipo uteka mji huo akawaua wanaume wote. Na pia kuna mambo yake mengine ya zulma yaliyotajwa katika historia, yani mambo ya Sikandar. Kisha kivipi tunaweza kuyalinganisha mambo yake na ushindi na mafanikio ya Islam? Kikawaida ni mashuhuri kwamba kwa sababu ya zulma na ujeuri utawala unaangamia. Jambo hilo ni sahihi kwa maana hii ya kuwa zulma haidumu, hivyo tawala za Sikandar na Chengiz hazikudumu. Lakini kwa ajili ya kupata ushindi wa haraka, mambo kama hayo yanasaidia, na kwa sababu yake nchi nzima inashikwa na haiba, na kwa kuwa kundi kubwa la wananchi linakufa, hivyo uwezekano wa uasi na ufisadi pia unakwisha. Ndiyo sababu ya kwamba Chengiz, Bakhtnasar, Taimur, Nader Shah, wapiganaji wakubwa wakubwa waliopita, wote walikuwa wajeuri. Lakini katika ushindi na mafanikio ya Hat Umar, kanuni na uadilifu kamwe usingeweza kuachwa. Kuwa uwa wanaume ni jambo jingine. Hata wao hawakuwa na ruksa ya kukata miti, hawakuwa na ruksa ya kuwauzi watoto na wazee, na mtu yote alikuwa hawezi kuuawa isipokuwa katika vita tu. Hawakuwa na ruksa ya kuvunja ahadi au mkataba na maadui. Maafisa walikuwa wanapewa amri za kusisitiza ya kwamba ikiwa maadui wakipigana nani, basi msikate pua na sikio la mtu yeyote, wala msimue mtoto yeyote. Watu baada ya kuonesha utii waliokuwa wanafanya uasi, wakikubali utii tena walikuwa wanasamehewa. Mpaka watu wa Arbasus wakikubali utii kwa mara tatu kisha wakafanya uasi. Arbasus ni jina la mji unaopatikana juu ya mpaka wa mwisho wa Syria ambao mpaka wake ulikuwa umeungana na Asia Kuchak. Walipofanya uasi mara tatu, Waislamu hawakufanya lolote isipokuwa wakawaondoa kutoka huko, lakini pamoja na hayo wakawalipa samani ya mali yao yote. Kisha yeye anaandika ya kwamba kama walikuwa wamewaondoa Mayahudi wa Khaybar,
kwa sababu ya kosa lao la uasi na njama, walikuwa wamewalipa malipo ya ardhi yao na wilaya zilikuwa zimepewa amri ya kwamba watu hawa wasaidiwe njiani kwa namna zote, na wakiishi katika mji fulani basi kwa mwaka mmoja jizia isichukuliwe kutoka kwao. Kisha anaandika ya kwamba watu wanaozungumzia ushindi wa watu wengine zidi ya ushindi wa Umar, watu hawa wahojiwe na waulizwe ya kwamba katika dunia hii ni mtawala gani ambaye pamoja na kanuni na usuli na uvumilivu wote ameiteka sehemu ndogo ya ardhi ya wengine. Na jingine ni kwamba Sikandar na Chengiz wenyewe muda wote walikuwa wakishiriki katika vita, na walikuwa wakiongoza jeshi lao kama makamanda, na kwa sababu ya uwepo wao jeshi lilikuwa linapata kamanda mahiri, na pia jeshi lilikuwa likipata nguvu na ujasiri wa kujitolea juu ya makamanda wao. Hat Umar radhiyallahu ta'ala anhu katika muda wote wa ukhalifa wake hakushiriki katika vita hata mara moja. Majeshi yalikuwa yanafanya kazi kote kote, isipokuwa uongozi wa jeshi ulikuwa ukibaki mkononi mwa Hazrat Umar. Kuna tofauti nyingine kubwa na wazi, ndiyo hii ya kwamba ushindi wa Sikandar na kadhalik zilikuwa ni kama mavingu yapitayo, yametanda na yakaondoka. Inchi walizoziteka wao humo hawakuanzisha nizamu yote ya serikali, lakini kinyume chake kulikuwa na kawaida ya Hazrat Umar Faruk ya kwamba inchi zilizotekwa wakati ule hata leo baada ya kupita miaka 1300 zipo chini ya Islam. Na hata katika zama za Hazrat Umar nizamu zote za msingi za kuendesha inchi zilikuwa zimeanzishwa huko. Kisha akieleza sifa makhsus na mchango maalum katika ushindi na mafanikio ya Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu, anaandika ya kwamba jibu la swali la mwisho ambalo linatolewa na watu wa kwa, watu ya kwamba katika ushindi na mafanikio khalifa wa zama hakuwa na mchango wake mkubwa, bali kwa sababu ya azma na jazba ya wakati ule ushindi na mafanikio yalikuwa yamepatikana, yeye anasema kwamba sawa na rai yetu hilo si sahihi. Yani jibu hilo sio sahihi. Katika zama za Hazrat Uthman, Hazrat Ali, Waislamu walikuwepo. Lakini matokeo gani yakatokea? Jazba na azma bila shaka ni nguvu kubwa, lakini nguvu hizi zinaweza kusaidia pale ambapo mwenye kuzitumia pia awepo na awe na jazba na nguvu. Hakuna haja ya kukisia au kutengeneza dalili, bali matukio yenyewe yanaweza kutoa uamuzi na ushahidi. Kwa kusoma maelezo ya kina ya ushindi, tunapata kuelewa kuwa jeshi zima lilikuwa likifanya kazi kwa amri za Hazrat Umar, na nizamu na uimara wa jeshi ulitokana na siasa na fikra zake. Utaratibu wa jeshi, mazoezi yake, ujenzi wa kambi, ufugaji wa farasi, ulinzi wa ngome, sawa na msimu wa kipupwe na kiangazi, kupanga muda wa kushambulia na kubadilisha vikosi, mpango wa kuandika ripoti, uteuzi wa maafisa wa jeshi, utumiaji wa silaha za kubomoa ngome na mambo mengi mengine, hayo yote yalikuwa uvumbuzi wa Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu, na kisha akayaendeleza kwa nguvu za ajabu kabisa. Hiyo ni sifa makhsusi ya Hazrat Umar. Katika ushindi wa Iraq, Hazrat Umar radhiyallahu anhu kwa hakika alikuwa amesimamia mwenyewe mambo yote ya jeshi. Jeshi lilipotoka Madina alikuwa amelipangia kila hatua, bali hata njia pia, ya kwamba mtapita njia fulani na fulani na mtafanya hivi na vile, na alikuwa anawatumia amri katika maandishi. Jeshi lilipofika karibu na Kadsia akawatumia ramani, na kuhusu utaratibu na upangaji wa safu zake akawatumia miongozo mbalimbali. Maafisa waliokuwa wakiteuliwa kwa kazi fulani walikuwa wakiteuliwa kwa amri zake. Katika tarikh Tabri, mkiangalia matukio ya Iraq, mtaweza kuona wazi ya kwamba kamanda mmoja mkubwa anasimamia jeshi lake akiwa mbali, na kila hatua inayochukuliwa inachukuliwa kwa amri zake.
Mapigano yote hayo yatokayo katika muda wa miaka 10, kuna nyakati mbili zenye hatari sana. Moja, vita vya Nahawand, pale ambapo Wairani wakikimbiza machifu katika majimbo yote ya Fars, walikuwa wamewasha moto katika nchi nzima, na wakikusanya malaki ya jeshi walikuwa wamekuja kuwashambulia Waislam. Pili, Kaisari wa Roma akisaidiwa na watu wa kisiwa alipokuwa ameivamia Hims. Katika mapigano hayo mawili kulikuwa na mpango mzuri wa Umar tu, ambao upande mmoja ulikandamiza tufani iliyokuwa imeibuka na upande wa pili ukaangamiza mwenye nguvu kama milima. Baada ya kusoma maelezo ya matukio hayo, dai hili linathibitika wazi kwamba tangu ipatikane historia ya dunia hadi leo hakuna mtu apitaye aliye mfano wa Umar, ambaye awe na sifa za kupata ushindi na pia awe amesimamisha uadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemuombea Hazrat Umar radhiyallahu anhu dua ya kupata kifo cha kishahidi, na akamtaja kwa jina la shahid. Hazrat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu anasimulia ya kwamba safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Hazrat Umar katika mavazi meupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kwamba, je, nguo zako ni mpya au zimefuliwa? Ibn Umar anasema sikumbuki kwamba Hazrat Umar akajibu nini, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwombea akasema, va mavazi mapya na uishi maisha mazuri na upate mauti ya kishahidi. Na Hazrat Ibn Umar anasema nafikiri Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwamba Allah akujalie kiburudisho cha macho katika dunia na akhira. Hazrat Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasimulia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hat Abu Bakr Siddiq, Hat Umar na Hat Usman walipanda mlima wa Uhud, nao ukaanza kutikisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Uhud, tulia, kuna nabii na Siddiq na shahid juu yako. Imesimuliwa na Hazrat Ubay bin Kaab ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwamba Jibraili akaniambia ya kuwa ulimwengu wa Kiislam utalia juu ya kifo cha Hat Umar. Tamanio la kupata kifo cha kishahidi aliyokuwa nayo Hazrat Umar. Kuhusu habari hiyo, inapatikana ya kwamba mke mtukufu wa Nabii sallallahu alaihi wasallam Ummul Mu'minin Hafsa radhiyallahu anha anasema ya kwamba, mimi nilimsikia baba yangu akisema ya kwamba, Allahumma rzuqni qatlan fi sabilika wa wafatan fi baladi nabiyika, e Allah, nijalie kifo cha kishahidi katika njia yako na nifishe katika mji wa nabii wako sallallahu alaihi wasallam. Anasema ya kwamba nikasema, kivipi hiyo inawezekana? Hat Umar akasema kwamba, inna Allah yati bi amrihi annasha, kwa yakini Allah huleta amri yake kama apendavyo. Dua ya kupata kifo cha kishahidi ambayo Umar alikuwa ameiomba, Hat Muslim Maud radhiyallahu anhu akielezea dua hiyo anasema, Hazrat Umar alikuwa mpendwa mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba, kama baada yangu angekuwepo nabii, basi angekuwa Umar. Hapa baada yangu maana yake ni mara baada ya kifo changu. Basi mtu ambaye hata Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa anamuona kwamba kama katika zama hizi Allah angekuwa na mpango wa kumuinua mtu kutoka cheo cha shahidi na kumjalia daraja ya nabii, basi Umar alikuwa na sifa zake. Umar radhiyallahu anhu, ambaye kwa kuangalia kujitolea kwake wapinzani wakali wa Ulaya pia wanakiri ya kwamba mtu wa namna hii mwenye kujitolea na kujimaliza kabisa anapatikana kwa nadra sana, na mtu ambaye kuhusu huduma zake wao wanazidi kiasi hiki kwamba wanasema kuwa maendeleo yote ya Islam yameunganishwa na Umar. Umar huyo dua gani alikuwa anaifanya? Ya kwamba, iyala kifu changu kitoke katika Madina na kiwe cha kishahidi. Al-Muslim Maud anaindika kwamba yeye alikuwa ameiomba dua hiyo katika jazba ya mapenzi, waila dua hiyo ilikuwa inatisha. Maana yake ni kwamba awepo mshambuliaji mkubwa ambaye akiteka inchi zote za Kiislam afike hadi Madina, na kisha akija huku amue Umar. Lakini Allah anayejua hali ya mioyo akaitimiza tamanio hili la Hazrat Umar, na pia akasalimisha Madina kutoka
mabalaa ambayo kizwahiri yalikuwa yamefichika nyuma ya dua hiyo. Na kilichotokea ni kwamba yeye katika Madina akafanya mpango wa kuuawa kwake kwa kumpitia kafiri mmoja. Kwa kupitia dua ya Hath Umar tunapata kuelewa kuwa kwake hiyo ilikuwa alama ya ukaribu wa Allah, ya kwamba apate nafasi ya kujitolea uhai wake katika njia ya Allah. Lakini leo alama ya ukaribu inayofahamika ni kwamba Mungu asalimishe uhai wa mtu fulani. Katika sehemu nyingine, Al-Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu akieleza tukio la kifo cha kishahidi cha Hath Umar na dua yake, anasema imeandikwa kuhusu Hath Umar ya kwamba yeye daima alikuwa akifanya maombi kuwa mimi nife katika Madina na nipate kifo cha kishahidi. Angalieni, kifo ni kitu kinachotisha kiasi gani. Wakati wa kifo hata jamaa hamimu pia wanaacha. Inasemwa kuwa binti mmoja wa mwanamke fulani aliugua, alipata marazi. Al-Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia tukio moja kwamba jinsi watu wanavyoogopa mauti. Kuna tukio la mama mmoja ambaye binti yake alipougua, mama huyo alikuwa anampenda sana binti yake. Hivyo alikuwa anafanya maombi kwamba ewe Mungu wangu, binti yangu apone na badala yake mimi nife. Kwa sababu alikuwa akimpenda sana. Sasa usiku mmoja kwa bahati tu, kamba ya ngombe ikakatika na ngombe huyo akatia mdomo wake kwenye chombo fulani na kichwa chake kikakwama humo. Ngombe huyo akaanza kukimbia hapa na pale katika hali hiyo hiyo. Mama huyo, kwa kuona kwamba kuna kitu kikubwa juu ya mwili wa ngombe, mama huyo akaogopa. Naye akaelewa ya kwamba labda dua yangu imekubaliwa na Israel amekuja kutoa uhai wangu. Hapo akasema mara moja, Israel, mimi si mgonjwa bali huyu amelala huko, hivyo toa uhai wake. Yani akaashiria upande wa binti yake. Al-Muslim Maud anasema kwamba uhai ni kitu kinachopindwa sana kiasi kwamba mtu anatumia njia zote ili aweze kujisalimisha. Mama huyo alikuwa amesema na kufanya maombi ya kwamba yeye afe badala ya binti yake, lakini alipoona kwamba hatari imetokea akaashiria upande wa binti yake kwamba chukua uhai wake. Anasema ya kwamba mtu anafanya juu chini ili aweze kujisalimisha hadi akipata matibabu anafulia vibaya, lakini maswahaba watukufu walikuwa na tamani ya kutoa uhai huo huo katika njia ya Allah. Mpaka Hath Umar alikuwa akifanya maombi kwamba mimi nijaaliwe kifo cha kishahidi katika Madina. Al-Muslim Maud anasema mimi ninafikiri ya kuwa dua hiyo ya Hath Umar ilikuwa inatisha kiasi gani, ambayo maana yake ni kwamba maadui waje kuvamia Madina na katika mitaa yake wamue shahidi Hath Umar. Lakini Mwenyezi Mungu akakubali dua yake katika rangi nyingine, naye akauawa na mtu aliyekuwa anajiita kuwa Muislam katika Madina. Inasemekana kuwa muaji wake alikuwa kafiri, lakini sehemu nyingine, riwaya zingine zinasema kwamba labda alikuwa anaitwa Muislamu. Lakini habari inayoaminika zaidi ni kwamba yeye alikuwa kafiri. Al-Muslim Maud radhiyallahu anhu pia amesema kwamba alikuwa kafiri. Sehemu nyingine amesema kwamba alikuwa anajiita kuwa Muislamu, ilhali kwa wengine mtu huyo hakuwa Muislamu. Na Al-Muslim Maud pia mwenyewe ameandika hivi kwamba mtu huyo hakuwa Muislamu bali alikuwa mtumwa ambaye akawa sababu ya kumua Hath Umar. Mambo anayotaka mtu mwenyewe yatokee kwa ajili yake yanakuwa si shida kwake. Huzur alikuwa ameeleza maelezo hayo kwenye hutuba yake moja. Kuhusu kifo cha kishahidi cha Hath Umar, kuna ruya za maswahaba watukufu. Hath Abdullah, Hath Abu Burda anasimulia kutoka kwa babake ya kwamba Hath Auf bin Malik aliona ndoto moja ya kwamba watu wamekusanywa katika uwanja mmoja ambao mmoja wao ni mrefu kuliko wengine. Mimi nikauliza huyu ni nani, wakasema huyu ni Umar bin Khattab. Nikasema kwa nini yeye ni mrefu kuliko wengine, wakasema yeye ana sifa tatu. Yeye katika swala la Allah haogopi kutoka lawama ya yeyote mwenye kulaumu. Yeye ni mwenye kupata kifo cha kishahidi katika njia ya Allah, na yeye ni khalifa ambaye atafanywa kuwa khalifa. Kisha Hath Auf kwa kusikia hayo akaja kwa Hath Abubakar ambaye katika zama zile alikuwa khalifa, na akamueleza yote.
akaja kumsimulia Hazrat Abubakar ndoto yake, na akamweleza yote Hazrat Abubakar akamwita Hazrat Umar na akampatia bishara, na akamwambia Hazrat Auf kwamba simulia ndoto yako. Msimuliaji anasema kwamba pale niliposema kuwa yeye atafanywa kuwa khalifa, Hazrat Umar akamkaribia na akamnyamazisha, kwani hilo ni tukio la maisha ya Hazrat Abubakar. Kisha Hazrat Umar alipochaguliwa kuwa khalifa akaelekea Siria, alikuwa anatoa hutuba, ndipo akamwona Hazrat Auf na akamuita na akampandisha juu ya mimbari na akamwambia kwamba sasa simulia ndoto yako. Yeye akasimulia ndoto yake. Hapo Hazrat Umar akasema, ama kuhusu swala hili ya kuwa mimi katika mambo ya Allah siogopi lawama ya mtu yote mwenye kulaumu, basi mimi nina imani kwamba Allah atanijalia miongoni mwa watu hawa. Ama kuhusu jambo hili ya kuwa mimi nitafanywa kuwa khalifa, basi mimi nimeshachaguliwa kuwa khalifa, na namomba Allah kwamba kile alichonikabidhi anisaidie katika kutekeleza wajibu wangu. Na ama jambo lisemalo kuwa mimi nitauawa shahidi, mimi nawezaje kupata kifo cha kishahidi? Mimi naishi katika kisiwa cha Uarabuni na sipigani vita na watu walio pembezoni mwangu. Kisha akasema, Mungu akipenda yeye ataileta shahada hiyo. Yani kizwahiri hali ni tofauti, lakini Allah akipenda anaweza kuleta hali hiyo. Imesimuliwa na Hath Anas bin Malik radhiyallahu anhu ya kwamba Abu Musa Ashari anasimulia ya kuwa, mimi niliona katika ruya ya kuwa nimechagua njia nyingi, kisha zote zikafutika isipokuwa njia moja tu ikabaki. Mimi nikaanza kutembea juu yake hadi nikafika mlimani, nikaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo juu yake na Hath Abu Bakar Siddiq amesimama upande mmoja, na anamuita Hath Umar kwamba yeye pia aje huko. Hapo nikasema moyoni kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wallahi amirul mu'minin amekufa. Hat Anas anasema kwamba nikamwambia, je, hutamuindikia Hat Umar ruya yako hiyo? Yeye akasema kwamba mimi siwezi kumpatia Hat Umar habari ya kifo chake. Imesimuliwa na Said bin Abu Hilal ya kwamba siku ya Ijumaa Hat Umar aliwahutubia watu, yeye alimhimidia Allah. Kisha akasema kwamba eni watu, mimi nimeoneshwa ndoto, na kutokana na ndoto hiyo mimi naona muda wa kifo changu ni karibu. Nikaona kwamba kuna kuku mwekundu ambaye amenipiga mara mbili, hivyo nikamweleza Asma binti Umes ruya hiyo. Yeye akaniambia na akatoa utabiri kwamba mtu fulani kutoka Waajemi ataniua. Kuhusu tukio la kifo cha kishahidi cha Hath Umar, imeandikwa kwamba siku gani Hath Umar akashambuliwa na akazikwa siku gani. Kuhusiana na habari hizi kuna riwaya mbalimbali. Imeandikwa katika Tabakati Kubra ya kwamba siku ya Jumatano Hath Umar akashambuliwa na siku ya Alhamis akafariki dunia. 26 Zulhijja mnamo mwaka 23 Hijra Hath Umar akashambuliwa na kujeruhiwa, na Muharram mosi mwaka 24 Hijra asubuhi mazishi yake yakafanywa. Osman Akhnas anasema kwamba kifo chake kikatokea 26 Zulhijja siku ya Jumatano. Abu Mashir anasema kwamba Hazrat Umar akauawa shahidi tarehe 27 Zulhijja. Wanahistoria wengi wamesema kwamba 26 Zulhijja mwaka 23 Hijra akafariki dunia na siku akajeruhiwa, na Muharram mosi mwaka 24 Hijra akafariki dunia na siku ile ile akazikwa. Maelezo ya tukio la shahada limeelezwa katika Bukhari kama hivi. Amr bin Maimun anasema kwamba mimi siku chache kabla ya kujeruhiwa kwa Hazrat Umar nikamwona katika Madina. Yeye alisimama karibu na Huzaifa bin Yaman na Osman bin Hanif, na akawaambia ya kwamba kwa ajili ya mashamba ya Iraq mliokabidhiwa mipango yake, mmefanya nini kuhusu mipango ile? Je, mna wasiwasi hizi kwamba mmeweka kodi juu ya ardhi ile ambayo ardhi ile haina uwezo wake? Wao wakasema kwamba sisi tumeweka kodi sawa na uwezo wa ardhi, yani ardhi ile ina uwezo wa kutoa mavuno na hatujaweka kitu cha ziada juu yake. Hazrat Umar akasema, basi angalieni tena, je, mmepanga sawa na uwezo wa ardhi? Msimuliaji anasema kwamba wote wakasema hapana. Hazrat Umar akasema, kama Allah akiniweka hai, lazima nitawaacha wajane wa Iraq katika hali hii ya kwamba wao baada yangu hawatahitaji msaada wa mtu yeyote. Msimuliaji anasema kwamba baada ya tukio hilo
usiku wa nne ulikuwa haukuingia, ndipo akajeruhiwa. Msimuliaji anasema siku ile ambapo akajeruhiwa, mimi nilikuwa nimesimama na kati yangu na kati yake hakukuwa mtu isipokuwa Hazrat Abdullah bin Abbas. Na Hazrat Umar alikuwa na tabia ya kwamba alipokuwa akipita katikati ya safu alikuwa akisema pangeni safu, hadi alipokuwa akiona kwamba wamepanga ndipo alikuwa anasema Allahu Akbar. Na mara nyingi katika sala ya alfajiri alikuwa akisoma sura Yusuf au sura Nahal au sura kama hiyo, alikuwa akisoma katika raka ya kwanza ili watu wajumuike. Alikuwa amesema Allahu Akbar, ndipo nikamsikia akisema kuwa nimeuawa au akasema mbwa ameninata. Mshambuliaji alipomshambulia, yani mwajemi huyo, akishika kisu chenye ukali akakimbia, na yeyote aliyekuwa akijaribu kumkamata yeye alikuwa anamjeruhi akiwa na hofu kwamba watu wasije wakamkamata. Hivyo alikuwa anawajeruhi na kisu chake kile kile, na alikuwa anawajeruhi watu hadi akawajeruhi watu 13, na kutoka watu hawa 13 watu 7 wakafa. Muislamu mmoja alipoona hali hiyo akamtupia koti. Katika Bukhari neno la burnas limetumika, ambalo maana yake ni kitamba kinachokuwa na sehemu ya kufunika kichwa, yani kanzu ndefu ikiwa na kofia kwa pamoja. Kofia ndefu pia ni burnas. Yeye akatupa koti ile juu yake. Alipopata yakini kwamba sasa yeye amekamatwa, hapo akajiua. Na Hat Umar akashika mkono wa Hat Abdurrahman bin Auf na akamsogeza mbele. Msimuliaji anasema watu waliokuwa karibu na Hat Umar wakaona kile nilichoona mimi, na waliokuwa pembezoni mwa msikiti walikuwa hawajui chochote isipokuwa walipoona sauti ya Hat Umar imekatika kusikia. Hapo wakaanza kusema subhanallah subhanallah. Abdurrahman bin Auf akawa salisha sala fupi, kisha alipomaliza swala Hazrat Umar akasema, Ibn Abbas, angalia ni nani aliyeniua. Hat Ibn Abbas akaenda kuzunguka kwa muda, kisha akaja na akasema kwamba mtumwa wa Mughira. Hat Umar akasema, yule aliyefundi? Hat Ibn Abbas akasema ndiyo. Hat Umar akasema, Allah amuangamize, mimi nilikuwa nimetoa amri ya kumtendea kwa wema, na mshukuru Allah ya kwamba Allah hakunipatia mauti kwa mkono wa mtu anayedai kuwa Muislamu. Hata hapa pia inathibitika ya kwamba yeye hakuwa Muislamu. Ewe Ibn Abbas, wewe na babako mlikuwa mkipenda ya kwamba watumwa hawa waje kuishi katika Madina kwa wingi. Na Hat Ibn Abbas, na Hat Abbas alikuwa na watumwa wengi kuliko wengine. Hat Ibn Abbas akasema, kama unataka je nichukue hatua, yani sisi pia tuwe watumwa waliopo katika Madina. Hazrat Umar akasema, hapana, hiyo si sawa. Na akasema kwamba hasa katika wakati huu pale ambapo wanaongea katika lugha yenu na wakieleke kibla yenu, wanaswali swala na wanafanya hija kama nyinyi, walikuwa watumwa wengi waliokuwa wamesilimu. Kisha sisi tukamuinua Hat Omar na kumpeleka katika nyumba yake. Sisi pia tukaenda pamoja naye katika nyumba yake. Ilionekana kuwa kabla ya siku ile msiba kama huo haukuwapata Waislam. Mmoja alikuwa akisema kwamba atapona tu, na mwingine alikuwa akisema kwamba hapana, mimi nina hofu juu ya maisha yake. Kisha akaletewa nabis, naye akanywa, ambayo ikatoka nje ya tumbo lake. Kisha akaletewa maziwa ambayo akanywa, lakini yakatoka kutoka kidonda chake. Hapo watu wakaelewa kwamba kifo chake kitatokea. Amr bin Maimun anasema ya kwamba kisha tukamuendea na watu wengine pia wakaja, ambao wakaanza kumsifu. Na kijana mmoja akaja na akasema, e Amirul Mu'minin, furahia bishara hii ya Allah ambayo unayo kama sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuwa ulitangulia kujiunga na Islam unayojua vizuri, kisha ukachaguliwa kuwa khalifa, nawe ukasimamisha uadilifu, kisha ukapata shahada. Hat Umar akasema, mimi natamani ya kwamba mambo haya yabaki kama yalivyo, nisihojiwe wala nipate sawabu. Yeye alipotaka kurejea na kuondoka, kikoi chake kilikuwa kinagusa chini. Hat Umar akasema, mleteni kijana huyo. Kisha akasema, mpwa wangu, inua kikoi chako, na ukifanya hivyo kitambaa chako kitadumu kwa muda mwingi na hakitachanika, na pia amali yako hiyo kwa Mola wako itakuwa karibu zaidi na uchamungu. Yani
Katika zama zile, watu walikuwa wakivaa nguo ndefu ili iwe alama ya utajiri wao, na hivyo walikuwa wakishikwa na kibri. Hivyo, akasema, kisha akamwambia Abdullah bin Umar kwamba angalia nadaiwa kiasi gani. Ye akafanya hisabu na akaona mkopo ulikuwa dirhamu 86,000 au karibu yake. Hata Umar akasema mali ya familia yake inaweza kulipa mkopo huo, basi lipa kutoka mali ile, waila uombe kutoka Banu Adi bin Kaab, na kama mali zao pia zisiweze kulipa, basi uaombe Quraysh, na mina ghairi ya hawa usimuombe yeyote. Na mkopo huo ulipe kwa niaba yangu, halafu uende kwa Aisha Ummul Mu'minin na muambie kwamba Umar anakusalimia, na usitumie maneno ya Amirul Mu'minin, kwani leo mimi si amiri wa waumini, na useme kwake kwamba Umar bin Khattab anaomba ruhusa ya kuzikwa pamoja na wenzake wawili. Katika maelezo ya Bukhari, yani Umdatul Qari, inaandikwa kwamba Hazrat Umar, imeandikwa ya kwamba Hazrat Umar akasema yote wakati alipokuwa amepata yakini ya kifo chake, na kulikuwa na ishara ndani yake kwa ajili ya Hazrat Aisha kwamba yeye asiogope kutoka maneno ya Amirul Mu'minin. Hivyo Abdullah akamsalimia na akaomba ruhusa ya kuingia ndani, kisha akamuendea na akamuona akiwa analia. Hazrat Abdullah akasema, Umar bin Khattab anakusalimia na anaomba ruhusa ya kuzikwa pamoja na wenzake wawili. Hazrat Aisha akasema, sehemu hii nilikuwa nimeiweka kwa ajili yangu, lakini ni leo nitamtanguliza juu ya dhati yangu. Hata Abdullah aliporejea Umar, akaambiwa kwamba Abdullah bin Umar amekuja. Yeye akasema, ni inueni. Mtu mmoja akamuinua kwa kushika mikono yake. Hata Umar akasema, umekuja na habari gani? Abdullah akasema, ile ile unayoipenda. Aisha ametoa ruhusa, akasema, alhamdulillah, mimi sikuwa na wasiwasi kuhusu kitu kingine isipokuwa hicho. Nitakapokufa muniinue na kunipeleka, kisha mumsalimie na museme kwamba Umar bin Khattab anaomba ruhusa. Kama akinitolea ruhusa, munipeleke ndani kwa ajili ya mazishi, na kama akikataa, basi munipeleke katika kiwanja cha makaburi cha Waislam. Ummul Mu'minin Hafsa akaja na wanawake wengine pia wakaja. Tulipowaona tukaondoka nao, wakaingia ndani na wakaendelea kulia wakiwa karibu yake. Kisha watu walipoomba ruhusa ya kuingia ndani, wao wakaondoka, nasi pia tukaendelea kusikia sauti ya kulia kwao kutoka ndani. Watu wakasema, Amirul Mu'minin, tafadhali fanya wasia na umteue yote kuwa khalifa. Yeye akasema, kuwa simuoni yote mwenye haki ya kuwa khalifa isipokuwa wachache tu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofariki dunia alikuwa amewarizia. Kisha akataja majina ya Ali, hat Osman, hat Zubair, hat Talha, hat Saad, hat Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhum, na akasema kwamba Abdullah bin Umar atabaki kati yenu, lakini katika swala hili, yani ukhalifa, yeye hatakuwa na haki yote. Saad akipata ukhalifa, basi yeye awe khalifa wenu, waila yote miongoni mwenu atakayechaguliwa kuwa khalifa aendelee kupata msaada kutoka kwa Saad, kwani sikumuuzulu kwa sababu ya kushindwa kwake katika kazi fulani, wala hakufanya hiana yoyote. Kisha akasema, mimi kwa yule atakayekuwa khalifa baada yangu ninamnasihi wasia kuhusu Muhajirin, ya kwamba yeye atambue haki zao na awaheshimu. Mimi kuhusu Ansar pia nampatia wasia wa kuwatendea kwa wema ambao walikuwa wakiishi Madina, na kabla ya kufika kwa Muhajirina walikuwa wameshakubali Islam. Mwenye kutenda mema apokelewe, na akikosea mtu fulani asamehewe, na ninampatia wasia wa kuwatendea wakazi wa miji yote kwa wema, kwani wao ni wahami wa Islam, na ni sababu ya kupata mali na sababu ya kuwafedhehesha maadui, na pia kwa ridhaa yao ichukuliwe kutoka kwao ambayo ibaki baada ya mahitaji yao. Na mimi ninampatia wasia wa kuwatendea mabedui wa Arabu kwa wema, kwani wao ni mzizi wa Waarabu na ni kiini cha Islam, na ichukuliwe kutoka mali yao inayozidi, na kisha itumike juu ya watu wenye haja. Na mimi ninamnasihi kuhusu ahadi ya Allah na ahadi ya mtume wake, ya kwamba ahadi zao zitimizwe kwa ajili yao na kwa ajili ya kuzilinda vita ipiganwe, na watu wasikalifishwe zaidi ya uwezo wao. Hazrat Umar alipofariki dunia, tukambeba na tukaanza kutembea kwa miguu. Abdullah bin Umar
akamsalimia Hazrat Aisha na akasema Umar bin Khattab anaomba ruksa. Hazrat Aisha akasema mlete ndani. Hivyo akapelekwa ndani na maiti yake ikawekwa karibu na wenzake wawili. Mazishi yake yalipofanywa tayari, watu wakajumuika ambao majina yao Hazrat Umar alikuwa ameyataja ili uchaguzi wa ukhalifa uweze kufanywa, na kisha mambo mengine yakafanywa. Huzur anasema habari zake bado zinaendelea, nitazieleza katika siku za usoni inshallah. Leo jalsa salana ya Ujerumani imeanza. Mwenyezi Mungu aibariki sana na awajali wanajumuiya wengi wa Ujerumani kunufaika nayo. Mkutano huo ni wa siku mbili. Kesho inshallah muda wa jioni saa 9:30 sawa na majira ya hapa, katika kikao cha mwisho nitatoa hutuba ambayo itarushwa juu ya MTA mubashara, na pia vipindi vingine vya jalsa. Kuna live streaming inayoendelea kufanywa kwa ajili ya Wajerumani ambao wanaweza kuangalia. Hivyo wanajumuiya wajitahidi kupata faida zaidi na zaidi. Baada ya swala nitasalisha jeneza mbili za ghaibu, pia nieleze habari zake. Jeneza ya kwanza ni ya Kamaruddin Saheb, mbashiri wa jumuiya Indonesia, ambaye siku za nyuma alikuwa amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 65. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwaka 1972 akiwa na umri wa miaka 15 alikuwa amefanya baiati, na baada ya masomo ya awali akatoa maisha yake wakfu kwa ajili ya kuitumikia dini, kisha akaenda kusoma masomo ya dini nchini Pakistan. Juni 30 mwaka 1986 akapata shahada ya shahid, na Julai 86 akateuliwa kama mbashiri. Alikuwa akisoma Qurani tukufu kwa sauti nzuri sana, na alikuwa mtumishi mwaminifu na mwenye imani sana. Muda wake wa kuitumikia jamaat ni takriban miaka 35. Mkewe anasema ya kwamba marehemu alikuwa ananiambia ya kuwa wewe si mke wa mbashiri tu, bali hata katika huduma za jamaat pia unatakiwa kuwa katika mstari wa mbele. Kisha mkewe anaandika ya kwamba yeye alikuwa anaupenda sana ukhalifa na kuutii. Alikuwa akiwatendia wakubwa kwa wadogo kwa heshima sana. Kila alipokuwa akiongea na wanajumuiya yote alikuwa akimsihi kuipenda jamaa na kushikamana nayo kwa ikhlasi, na alikuwa akiwapa hamasa ya kufanya kazi zaidi ya jamaa. Kila alipokuwa akikutana na mtu asiye mwanajamaa alikuwa anamhubiri, na alikuwa akiongea naye kwa mapenzi makubwa na kwa moyo wake wote. Hadi watu walikuwa wanarizika. Katika marazi yake pia alikuwa akiamka saa 1:30 au mpaka saa 2 kabla ya alfajiri, na alikuwa akiswali tahajjud na kusoma Qurani tukufu. Kisha madamu alikuwa na uwezo akaendelea kuja misikitini kwa miguu. Kuna mwanae ambaye ni mbashiri wa jumuiya na ni mwalimu wa Jamia Ahmadiyya Indonesia, Umar Faruk Sahib, anasema kwamba akiwa nyumbani na hata alipokuwa nje pia, akiwa anatembea saa nyingine alikuwa anasoma sehemu fulani ya Qurani tukufu kwa sauti nzuri. Pia marehemu alifanya kazi ya kutafsiri vitabu vya Hazrat Masih Maud salam, na kupitia miswada yake hasa alipokuwa akitafsiri alikuwa akisoma sana kasida. Alipokuwa akisimulia matukio ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, macho yake yalikuwa yakijaa machozi. Anasema mara nyingi alikuwa ananiambia kuhusu kujitolea kwa wanajumuiya na hali za mateso yao, na pia alikuwa akieleza uzoefu wake binafsi, jinsi yeye alivyovumilia mateso yote. Kuna mwanae mdogo Zafrullah Khan anasema baba alikuwa na azma imara, mwenye ujasiri mkubwa. Aliishi maisha ya kawaida sana, na daima alikuwa anapenda hali ya kurizika kwa kile alichonacho. Allah amghufirie na amrehemu na ampandishe katika daraja. Jeneza inayofuata ni ya Bi Sabiha Harun Sahiba, mke wa Sultan Harun Khan Sahib, ambaye siku za nyuma akiwa na umri ya miaka 73 alifariki dunia. Katika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, katika familia ya Sabiha Harun Sahiba, jumuiya ilikuwa imepatikana kwa kumpitia babake ambaye akifanya utafiti mwenyewe, na akiwa na umri wa miaka 18 alikuwa amefanya baiyat ya Muslim Baut radhiyallahu anhu. Kisha babu yake pia akafanya baiyat. Allah alikuwa amemjalia vijana watatu na mabinti watatu. Kijana wake mmoja ni mwanamkwe wa Hadhrat Khulum Sirabi rahimullahu ta'ala.
mwana wake mkubwa Sultan Muhammad Khan anasema ya kwamba mtoto mkubwa wa mama yangu alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 2 hatim salis rahimullah ta'ala wakati wa mazishi yake akasema kwamba Allah atakujalia mtoto mbadala wake ambaye atakuwa mzuri sana na atapata umri mrefu na akamwambia mume wake Malik Sultan ya kwamba mimi namuona mtoto huyo kama kijana akiwa amesimama karibu na bega lako. Kisha mwanaye Sultan Ahmad Khan anasema ya kwamba hii ni bahati yangu nzuri ya kwamba tangu utotoni hadi leo nimeweza kuishi kwa muda mwingi na mama yangu. Mama yetu alikuwa mwenye kutupenda sana na kuvumilia makosa yetu, alikuwa hamsingizi yeyote. Binti yake Mahmud Sultana anasema mama yangu alikuwa na tabia njema, mkimya na mwenye hulka tukufu. Alikuwa anaipenda sana jumuiya na ukhalifa, na alikuwa akiwanasihi wengine pia kwamba wao pia waupende ukhalifa. Alikuwa na tabia njema na mwenye kuwajali jamaa. Ukarimu wake ulikuwa maarufu katika familia nzima. Alikuwa hamuuzi yeyote. Alikuwa akichukia tabia ya kusingizia, na daima alikuwa akisihi kuepukana nayo. Kikao ambamo mtu fulani alikuwa anasingiziwa, yeye alikuwa anakiacha. Alikuwa na tabia ya kuvumilia sana. Anasema kwamba hata mtu aliyemshambulia babake, yeye hakuwahi kumuombea dua mbaya, na daima alikuwa akisema kwamba mimi nafanya maombi Allah awajalie mwongozo. Alikuwa akiwajali sana wagonjwa walio na haja, na alikuwa akiwasaidia kwa siri. Binti yake mwingine Wajiha Sahiba anasema kwamba mama yetu alikuwa mkimya, lakini alikuwa ni mwenye kutoa sana, na daima alikuwa akitoa sadaka kwa siri, na alikuwa hapendi kutaja habari zake kwa wengine. Allah amghufirie marehemu na amrehemu, awajalie watoto wake waweze kuendeleza mema yake. Wa na'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَنَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَنَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ عِبَادَ اللَّهِ رَحِمَكُمُ اللَّهُ إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَدُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ